tumesaidia sana kwa sababu tumepata nafasi nyingi. Tuweza kuweka boti 6-7 na kila mtu amepaki mahali pake na kila mtu afanya shughuli yake. Wakati mbeleni ilikuwa ni ngazi moja na watu wengi wanapata tabu wakati watu kuteremka au watu kuingia kwa kiwanja. Sasa hivi ni kitu kinafanya cha maana sana. Nashukuru sana kwa wale waliojitolea kutengeneza mradi kama huu. Kama mimi sina captain na nimefurahi sana kwa jeti kama hii kutengenezwa kwa muda ambao niko hapa 35 years. Na kama iko uwezekano wa kutengeneza jeti nyingine kama ile, nitafurahi sana. Na hivi sasa niko na kazi mimi nafanya pale katika ile jeti. Naondosha mawe yale meusi ambayo kuna wadudu wanaitwa shina ndovu ambao wakimdunga mtu anakatwa guu. Ambapo mimi peke yangu nimesaidia, sijapata msaada kutoka mtu mwingine kuhusu pale mahali kusafisha. Kuwe na